nyingi sana kutoka huko ilipokuwa kuja hapa. Da mambo. Ski. Una pesta. Não mude na zidi kusonga mbele, yani. Mtoto mzuri. Kama wewe na mtoto mtamza, itakuwa kama mkaa, era kambia. Vipi za safari? Nzuri. Kweli eh? Yeah. Hata kama mimi swali gari yangu na hata na chumbani, kunyumba chumbani kwa tulikuwa na papa. Tunajua gari yangu ndio hiyo tena.